Binti mfalme, tuma, nenda duniani, nenda ukawatafute, nenda ukawakamate, wanete hapa, tuna kazi nao, tunahitaji sadaka. Kwa hiyo binti mfalme wa nini, nenda duniani, nenda, nenda. Hatimaye nimefika duniani. Mazingira ni tofauti kabisa na ujinini. Oh, okay. Sasa hapa yoyote atakayejipendekeza kwangu amekwisha. Na ninajua udhaifu wa wanadamu ni wanawake. Kazi ianze. Hapa nitafute eneo lenye watu wengi nikajipendekeze kwa mwanaume mmoja. Kwa hii sura niliyobadilishiwa ya kibinadamu, nani anayeweza kunikataa? Yaani hapa lazima nitimize lengo. Lengo la malikia aliloniagiza. Mambo vipi mrembo? Naona umetulia mwenyewe. Poa. Nimetulia, si unajua tena. Unaelekea wapi? Maana umependeza kuli kweli yani. Ah, mimi nilikuwa tu naelekea shopping na nikitoka hapo nirudi zangu nyumbani kwetu. Kwa hiyo, yeah. Da, sema we mtoto mkali yani, ukiongea ndo unanimaliza kabisa yani. Sasa unaonaje kama tukaingia geto kwangu kidogo hapo tuongee vizuri? Unaonaje hiyo idea? Ah, wazo zuri sana. Hata mimi pia nimefurahi kualikwa na wewe na tunaweza tukaenda. Ratiba zangu sio muhimu sana, kwa tunaweza tukaenda kwako, halafu nikitoka kwako nitaendelea na ratiba zangu. Hi, we kweli? Mbona kirahisi hivyo? Alafu shati lako limeandikwaje hapo? Du RP. Yaani rest in peace. Ah, lakini sio kesi, huo ni unyama. Huo si unyama wezi eh? Ai, nawe nae. Unaogopa nini sasa? Unaogopa nini? Ajigi. Huku ndo kwetu mrembo. Karibu sana. Yaani meta yetu imetulia. Yaani tuli. Kwa ujisikie uko huru kabisa. Ata usijali, mimi sina ugeni wote, mimi popote nyumbani kwangu, yeye tu usijali. Una wata una gori, una mzuri uwe, mzuri uwe, mwana tena uwe, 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 majini. Babaifu, muharibifu wa dunia. Nimekuletea sadaka hii hapa malikia. Mtume. Hapa ni kukuzimu. Hapa ni kukuzimu. Hapa ni kukuzimu. Kumbwa ni nini? Mwanadamu. Jifunze kutenda mema. Jifunze kuishi katika mwongozo ulio sahihi. Kwa sababu wengi wanapotea bila wao kujua, na sisi ndio huwachukua. Lakini hatuji kwa sura zetu, tunakuja kwa maumbile mazuri sana ya wanawake wazuri sana. Mkidhani mnakwenda kwa wanawake wazuri, lakini ukweli ni kwamba ni sisi ndio tunawapeleka upotevuni. Sasa kwa nini na wewe upotee? Acha leo. Anza kutenda mema ili ubaki katika njia yako nzuri. Vinginevyo utakuwa ni wa kwetu wewe. Wa kwetu.